Kama changamoto ya mambo ya mafuta kwa serikali. Leo hii serikali yezi yamuka na kusema muongeza bei ya mafuta. Kwa hivyo mimi nataka kuappeal kwa Energy Ministry. Gladys Wanga ambaye yeye ndio chairman ndani ya parliament alitoa msimamo wake akasema hakuna anything ambayo waliongelezea kuongeza pesa ya mafuta kwa taifa la Kenya. Leo hii watu wanaamka asubuhi wanaongeza mafuta. Ukiongeza mafuta umeongeza unga, umeongeza mafuta ya kupika, umeongeza mpaka kibiriti. Kwa hivyo I want to appeal to the government. Musiumize wananchi wa chini. Kitu ya kwanza curfew inawekwa saa 4. Corona iletwa na wakoloni, walitoka na huko majua kaleta hapa Kenya ndio maana tunaingia kwa sababu ya corona. Wale watu wa majula hii wanafungua wamefungua viwanda zao, mpira wamefungua watu wanaingia kiwanja inajaa. Hapa Kenya umetoka na mashariti mingi. Kwa hivyo nataka niambie serikali kama mnataka kuweka uchumi bora mfungue economy ikuwe 24 hours watu wafanye kazi yao. Uwezi sema unaongezea watu mafuta and then curfew inakula saa 4. Watu watafanya biashara namna gani? Na mnaongeza bei ya mafuta. Ukiongeza mafuta mwongeza kila kitu. Kwa hivyo mimi I want to appeal to the government. Nimewapatia 24 hours. Mkuu ameangusha hiyo mambo ya mafuta. La sivyo tunaenda kumobilize each and every Kenyan tukuje kuandamana hapa Nairobi. Hatutaki ujinga tena. Mwezi ongezea watu bei ya mafuta, alafu bado mmeweka curfew. Open the economy 24 hours basi. Watu wafanye nini? Warikave pesa zao. Kwa hivyo nataka niambie government, kuweni serious bwana. Mwache kuangamiza wananchi wa chini. Asanteni na Mungu awabariki.